Kwa majina naitwa Vanessa Gold Makange, ni mwanafunzi wa chuo cha Uhasibu Arusha. Niko mwaka wa kwanza, nasoma Finance and Banking, ni mmoja wa washiriki wa Miss and Miss IAA 2024. Nasoma Finance and Banking, niko mwaka wa kwanza. Najiamini kwamba mimi ni mrembo. Cha kwanza, kimuonekano mimi ni mrembo, najikubali. Cha pili, na akili. Mrembo lazima uwe na akili. Cha tatu, na confidence. Nipo na boyfriend na amechukulia kama kitu kizuri, kama kunisupport, kwa sababu sio mara ya kwanza mimi kuliongelea hili. Naliongeleaga mara nyingi na mwambia kwamba natamani siku moja nijiunge kwenye mambo ya fashion, kwenye mambo ya umizi, maana ni kitu napenda. So amenipa support kubwa. Kwanza nimeanza ushiriki, kitu kilichonivutia zaidi kwenye mazoezi kule. Nimevutiwa sana na jinsi ulivyofundishwa, jinsi ya kutembea, jinsi ya kufanya catwalk, jinsi ya kuzunguka. Ni vitu ambavyo nilikuwa na vitamani sana kujua. Nilikuwa napenda kutembea catwalk, lakini nilikuwa sijui jinsi gani naweza nikatembea, jinsi gani niweke mguu, jinsi gani nizunguke hivi. So hiyo moment imenifanya ni enjoy, ni furahi sana. Nimeshawahi kuambiwa mara nyingi sana kwamba unaringa, nalichukulia kawaida sana.